Huh? Next! Kwa mda mlo tumia kutueka hapo nje, pesa mnatoa kwa wakati kweli. Hebu imagine mda tuliokaa kwenye mabenki hapo. Kama mgetuamini tukaja fulu, situngepiga kazi nyingi sana. Anyway, nisiwaingilie sana ila haka kalikotoka saa hivi. Naona maelewano yamekuwa hafifu. Si ndio mkuu? Uchebe. Huh? Unanipata uchebe? Kama sivi. Mbona una haraka uchebe? Hii si yako tu, Angali nishafika kwenye ofisi zenu, hii utaipata. Mi nishawahi kupeleka CMCV, watu wanazikimbilia. Ila baada ya hapo, simu haziiti. Yani maajabu zero. CV ya nini sasa? Hii ni mali yako. We nichape maswali, then nitakuachia mzigo. Huh? Au inamana sana. Kama inamana sana, chukua. Bila jiamini. Uchebe. Huh? Wasiwasi wa nini? Hivi unajua mmoja kuomba kazi gani? Of course. Hii CV ya mapishi. Hmm? Cha ajabu kipi hapo? Kwani humu ndani huwa hamuli? Uchebe bwana. Wafu ujue mimi nimeomba CV kama hiyo. Nimeomba vitu ambavyo ni special kabisa. CV zetu hata jeshini wanatugombea. Ni sekta nyeti hiyo uchebe, acha kuwa mshamba. Then, hata kama unaona ni CV ambayo nimebugi ndani mwusi, kuna mpishi. Mnaweza mkampunguza tu. Kuna jamaa anasema, mpunguze. Unampunguza tu nashika hicho kitengo. Au, tusiwanyanyasi wafanya kazi, Usipompunguza mimi nanifungulia ka grocery pale nje na kuwa napika sambusa za ugali. Uchebe ushawahi kula makande yaliyorostiwa au miwa iliyokaangwa? Wali wa korosho unaujua wewe. Hivi vitu nyeti mzee. Unabugi wapi? Unafeli wapi uchebe? Give me job. Uchebe. Ila hizo ndevu inakufananisha kama mjomba wangu wa ndungu kule upareni. Huh? Anyway, unajua mimi na mambo mengi, yani siishi tu kwenye upishi. Ukiwa na mimi kuna mambo mengi, nina machimbo mengi. Mimi sio mtu wa mapenzi. Ila najua machimbo ya wanawake. Mimi ni mtu tu wa kununua. Sipendi usumbufu. Buguruni, Kimboka, Mwananyamala, ila Temeke ndo wa rais. Ongea na watu vizuri. Miwani sio laki. Takupigia simu, namba yako hapo tunazo, takupigia simu. Sema akiamu. Huh? Takupigia simu.